uje ufanye ama utume wapi hapa? Nijifunze hata mimi ukitoka. Niko najichomea mimi mwenyewe. Kama unataka nikizeeka mwingine achukue. Ni kweli lakini usione hata hivyo ama unaweza fanya ati uangalie ati unaona huwa unaona driver ako kwa barabara ati amekaa na ako barabarani, unaona ama afanyi kazi, anafanyanga kazi nyingine ngumu sana. Ku drive ni noma. Hii unaweza cheki tu hivyo. Umeona nilikuwa nimejaribu hapo kiasi ufanye kesho nitie kazi nyingine kubwa. Umefanya kuitoborea kabisa. Nilijaribu na kisu ya kawaida bana. Na sasa nachoma na moto na gas, lakini sasa iko inafikisha moto yenyewe. Lakini waona nini, wacha nikwambie kitu moja. Waona hata hivyo hujafanya makosa, umefanya mzuri sababu ukienda pale kwa Kenipoli ama Nairobi Plastic wapata ni rodi ngapi zinatoka kila siku zinaenda kuuza hiyo plastiki hizi super ndra. Na shida ni hii, upende usipende, kama umeshainunua tu hivi na unaitumia lazima ikonjeke uipeleke hospitali. Daktari ni akina nani? Ndio hao wanapita sayansi. So unafaa uache namba yako basi na Kenplast. Mteja kama najua hizi matanki kubwa mnalipisha tofauti. Tanki kubwa? Kama hizo 5000 liters. Acha za 5 sema za 25,000. Hiyo si unatoshea ndani bwana. Sasa hiyo tangi nikikwambia mimi nataka 10,000. Wewe ulinunua 50,000 ama 60,000. Utanipa 10,000 nikutengenezee ama utaenda kununua ingine? Hiyo ni uchokozi. Utaitishaje tu 10,000 bwana? Yes, umenyanyasa mtu. Na kwanza vile kuipandisha inakuanga kazi. Kupandisha si shida. Je, hii sasa tuseme kama hii. Umenunua 65,000. Nikwambia mimi nataka 10,000. Nikutengenezee hapa hiyo kitu endelee na maisha. Nisukume maisha. Wewe utaniambia namna gani wewe? Nataka hiyo na uniulize nitakuwa mzuri, nikwambie niendelee na maisha, nisukume maisha mzuri. Utaniambia namna gani? Sasa utatoa 65 zingine ukanunue ingine ama utanipatia 10,000 tutengeneze hiyo ama itakuwa namna gani? Inabidi tujione tena iko na kazi yake tofauti. Kupendwa ile kitu ni kazi. Si kitu. Ndio ni kazi unafanya peke yako kweli? Hiyo huwezi fanya peke yako. Mimi niko peke yangu, niko hivyo. Mimi niko na hii mashine yangu. Nasema 25,000 liters. Mimi ungeuza peke yako? Wewe kama umeshasema ni hapa, wewe niachie, wewe toka. Hata kama nataka msaidizi mimi nitamlipa. Nimelipisha. Msaidizi ama wasaidizi? Jusa maybe kwanza utoe hiyo maji. Hiyo maji kwanza sio kidogo. Sio wakati kutoa, mimi nataka ikiwa empty. Mbona hii nimekuambia wewe toa maji. Ukishatoa hiyo empty tena upige mahesabu ya hiyo iko na kazi mingi.